Power & Flexing Hub ni suluhisho kwenye matatizo ya viungo. Je, una matatizo ya magoti, una dalili za arthritis au ni gauti, au una uric acid nyingi katika viungo inasababisha wewe kupata maumivu? Muba One Flexing Hub itakupa suluhisho na kupona kabisa. Unakuwa na maumivu ya ganzi ya magoti yanayochoma katika nyakati za jioni au asubuhi, miguu kuwaka moto, dalili za pressure na sukari zinapelekea kupata maumivu ya magoti. Kitumia Muba One Flexing Hub, matatizo yako ya nyonga, uti wa mgongo yataweza kupona kabisa. Imetengenezwa na mitishamba halisi kuweza kusaidia kutibu changamoto zote za maumivu ya viungo. Jipatie sasa uweze kupona matatizo ya viungo.